Tana na Kupata moto. kwa maana bado hata nguvu niko naye. To make the matter worse, sijui ni nini mbaya na miri. Siku hizi hii mambo ya joto haishangi haraka. Sijui ni nini. Inafika, unajua ni nature. Inafika wakati unasikia kabisa hapana. Inahitaji. Lakini unasikia kabisa hiyo mambo inakusumbua kabisa. Sasa hapa ndio naona kumbe mzee alikuwa wa maana. Si mambo ya kusukuma na maisha. Ile tu pesa kidogo nilikuwa naye. Nikaona nyumba yangu inanyesha sina namna. Saa hiyo nimekatiwa stima. Mzee yangu alikuwa ameweka stima ya chini. Pahali ilikuwa imepitia kwa jirani. Akaleta kisirani. Katoanisha hiyo kitu. Nimekaa 2 years bila stima. Mpaka saa hii tunaongea na wewe. Mimi usiku inafikanga na giza yangu na wakati hiyo mimi nilikuwa mgonjwa. Najikuja kwa nyumba hivi peke yangu. Sina stima, sina chochote. Saa ingine sina mafuta hata. Yaani maisha ni ngumu. Hii nyumba naye nilianza kujenga. Nikajenga ikafika pahali. Ni wewe peke yako ama mama watoto walianza kukusaidia? Ama mzee alianza? Ni mimi nilianza. Sio hakuna mtu alinisaidia. Isipokuwa ni huyo msichana mdogo na ako na mtoto wake. Ndio alikasana wakati ilifika pahali ya kuweka mabati. Akachukua karoni. Akaniambia nichukue karoni pahali niko na chama. Nikachukua tutakuwa tukilipa na yeye. Kulipalipa mtoto wangu akashindwa na kulipa. Ile ka saving nilikuwa naye hapo. Kote kakalipa. Nikakaa hivyo chochote. Nyumba ikakosa kuisha. Mpaka saa hii tunaongea na wewe. Naishi kwa kanyumba kanakaa. Yaani sijui. Hata saa ingine vitu ingine kama hii mnakuja on the ground. Muone vile watu wako. Nanyeshewa. Sina stima. Lakini navumilia tu hapa. Hapo tu nangoja Mungu wangu ile njia apitie. Kwa maana naye watoto hawajiwezi. Huyu wa bangi Mungu alisaidia amebadilika saa hii ni mzuri. Niliomba, nikaomba, nikachukua novena ya lita. Yaani nimeomba kuomba. Lakini nashukuru Mungu. Huyo mkubwa alikuwa anasema kuua ndugu yake. Hiyo mambo amemaliza. Hata juzi amerudi nyumbani. Iko kijana ingine ako na garage hapo. Wanafanyananga na yeye hapo. Hata saa ingine ka pesa ya maziwa kanini. Yeye ndiye ananiokolea. Hii biashara yangu naye nilikuwa nafanya. Nikakosa pesa ya stock. Nikakosa pesa ya kulipa nyumba. Nyumba iko na deni ya 200,000. Nyumba nikafungiwa. Nasikia. Sasa nikukaa. Hapa town hapa Gikomba. Sasa nikukaa nyumbani. Kuhustle. Mtoto huyo msichana kwa maana ndio sasa tuseme anajiweza kidogo tu. Kidogo kwa maana unaona hata ni kuandikwa tu hospitali private. Na ako na mtoto yake na maisha siku hizi. Ananiruhusia kakitu kidogo. Na mimi nikilimalima tu mboga twangu hapo. Naye nanunua hata kama maziwa. Otherwise maisha imekuwa ngumu. Lakini kwa hali na yote nasema Mungu Yesu ni Bwana. Nashukuru tu Mungu. Kwa maana bado niko na uhai, niko na nguvu. Lakini naombanga tu Mungu si unitumie mtu tu. Animalizie hii kanyumba na aniwekee stima. Hiyo bili tu. Mungu atafungua. Naomba usiku na mchana. Hata nachukua novena nasema Mungu akikumbuka kazi nimefanya. Mimi nimesaidia watoto yatima wengi. Hata wakati huyo mzee alikuwa uhai. Kwa familia wametupwa na watu. Yaani niliwachukua tu wanakula kwangu wanafanya nini. Sasa nakumbushanga Mungu si uliniambia nikifanya hiyo kazi wewe mwenyewe utanipatia mshahara. Ile mshahara nataka Mungu. Hii mvua imeninyeshea ya kutosha. Nimekaa kwa giza. Naomba tu unimalizie nyumba na unisaidie na unipee right. Na ni nini kabisa sasa hivi una miss kuhusu kwa mzee? Mambo mingi. Hata hiyo upendo. Hata hiyo yani kuongea pamoja. Yes, hata yeye alikuwa na mambo ingine yake inakukasirisha. Si nimekwambia aligonjeka na nikasema siendi pahali na tukaishi hivi. Hebu imagine mtu amegonjeka, amepimwa anaonekana ako na ugonjwa na wewe huna ugonjwa na unaendelea kuishi. Na yani nikajisikia tu niko comfortable na tukaendelea. Lakini hii nini? Ilikuwa ugonjwa gani? Ni hii iko nini? 8. Ni hiyo. Hakuna haja nikufiche. Lakini Mungu ni mzuri. Nilipimwa kila pahali hata hiyo wakati 2019 nilikuwa hospitali nilipimwa. Mungu amenijalia mimi sikushikwa naye. Lakini nasemanga I'm a living testimony kwa maana
sijui niliyeyuka namna gani, lakini nasemanga ni Mungu tu aliona ikuwe hivyo. Mpaka wa leo Mungu amenijalia saa hii sina shida ya mwili, ni hiyo mashida sasa ya nyumba. Lakini hii mambo ya kuwa hiyo ya kukua huyo partner yako kuondoka, na kuambia iko challenges mingi kabisa, mingi. Hata afadhali hata mtoto aondoke, lakini sio mzee. Sababu saa ingine ukiwa kwa nyumba hivyo, unaanza kusema kama mzee angekuwa hapa, ningemwambia hivi, ningefanya hivi. Saa ingine unaogopa kwa nyumba ukiwa peke yako. Una imagine uko kwa nyumba peke yako hivi, huna stima, huna nini, na huwezi ukaingia kwa kitanda saa moja, umenyamaza hivyo. Mimi iko siku moja nilinyamaza hivyo, nikaona kama naona Bikira Maria anapita kwa ukuta kwangu. Sijui kama sielewangi ni nini iliendelea. Iko wakati ingine ni kutoka nje hivi, nikaona mtu anakuja pale, nikasema na huyu leo amechelewa wapi? Yaani ulifikiria ni mzee. Wakati ingine nikiwa kwa nyumba hivi, nikasema na huyu hajazoea kuchelewa nje, wacha nichukue simu nimpigie nimuulize ako wapi. Alikuwa mzee wa nyumba 10. Kwa hivyo saa ingine alikuwa anaitwa pahali kutatua makesi kana nini. Hata area yote walimuumisi sana. Alikuwa mzee ambaye anatatua mambo mingi kwa area, mpaka security. Na nikachukua simu nimpigie, na kwa nini nasahau namba ya huyu. Saa hiyo kichwa ikarudi hayuko. Tuseme Shida mingi na tumekaa naye 35 years. 35. Na tuseme ile perception ya marafiki. Kuna marafiki wale wengine vile waliona umeachana na mzee wanakuhepa. Na hata maongeo inaongewa. Sijui mama Thuku amekuwa rafiki na unasikia hiyo kijana nilimwambia waende walete mzee. Huyo ndio kwanza niliambiwa ni boyfriend yangu. Jirani. Hiyo kitu naye alikuwa amekodesha tu nyumba hapo. Ni mtoto tuseme ni kama second born yangu. Kwa maana first born yangu ni mtu amegonga 40. Na ni vile hata mimi nilikaa sana bila kupata mtoto. Yaani si ati niliolewa nikakosa. Sikuwa nataka kuwa mama, nilikuwa nataka kuwa sister. Sasa katika hiyo hali kuolewa. Sasa naye baba yangu alikuwa anasema first born yake lazima aolewe ndiye apate mali. Sasa unaona kuolewa kwangu haikukuwa ya kutaka. Hata wakati mzee alikufa, sijui ni nani, nimeona kama ni nani. Iko nini mmoja nilisoma mambo yake. Nikasikia hakuwa anataka kuwa kwa familia, alikuwa anataka kutumikia Mungu. Sasa vile alifosiwa kuolewa, bwana yake alirudi akakufa. Iko saint moja hapa sikumbuki jina yake. Bwana yake alirudi akakufa, akatoto akakufa, alirudi tena kukua sister. Sasa hiyo kitu ikanikujia urudi kwa sister. Ikanikujia kwa akili. Ama ndio sababu mzee alienda. Yaani iko challenges mingi in short. Ni lazima kila siku. Unaona sasa anaenda kufikisha miaka 7 mwezi wa 10. Hiyo siku sina usalama. Sina, yani nasikia tu nishinde nikilia mchana yote. Ya iko wakati nilikuwa na rara nikilia mpaka asubuhi nafika hivyo. Ndio nikuja nigonjeke, ilikuwa hiyo. Na kuota naye. Kwa hivyo mzee akikuondokea una miss kitu kubwa zaidi. Unasikia mtoto wangu wa pili ameenda na yeye, na hata sikuzika sababu vile aliuawa huko hungeweza kumleta. Hata father yule alikuja misa yake, alituambia tupande mti. Sasa ukiingia kwangu iko mti kubwa, ndio nakumbuka mtoto yangu naye. Lakini sikumbuki yeye sana vile nakumbuka huyu mzee. Huyu mtu hata kama mlikuwa mnagorofana, mlikuwa mnafanya nini, niseme hata kama ni hiyo nyumba Yesu angekuwa amejenga katika hali yao ya raha hivyo, hiyo mambo, lakini sikumbuki hiyo sana. Lakini kama ile maongeo tulikuwa tunaongea na yeye, yani unamisi hata afadhali kuwe hapo mkosane, mtusiane ama mwambiane uzuri mzee yangu, mambo ya matusi, mambo ya vita, hiyo vitu mbili Mungu alimjalia kukuwa naye. Mateso ingine utapata yes, hata hiyo mambo ya raha ako naye ndio, lakini mambo ya kukutusi ama kukuchapa na hata usaidizi
wakati yako na atakusaidia wakati mwingine, ameenda pali, ameenda nazo, lakini sio wakati wote. Sasa unatamani hata wakati mwingine, hiyo maongeo yenu na yeye, hiyo kujibiana. Sasa si unasikia unakaa hivi, unafikiria, unasikia saa hii sina stima. Niko na giza hapo, niko peke yangu hivi kwa nyumba. Kwa maana wakati mzee alikufa, hata huu mjukuu nakwambia tulikuwa tunakimbia kuona. Alisema vile Guka amekufa yeye hakai hapo. Akaenda. So hiyo ni mmoja wa marafiki alihepa. Huyo ni mmoja wa marafiki. Haya marafiki hao wengine wanasikia wameanza kusema umekuwa urafiki na kwanza mtoto, kama mtoto. Hiyo kitu naye iliniuma, hata nikaambia hako kama mtoto. Akaniambia mama Dhuku, hebu niambie ni nani huyo, nimpeleke mbele ikuwe funzo kwake na kwa wengine. Unajua sasa kwanza ndio ikufikie, imeongewa chini ya maji. Haya marafiki hao wengine wa mama wanasemanga wakikipu hiyo friendship, pengine utawapinduka. Kwa hivyo hata na wao wanaanza kuenda kando. Unaona hata yule alikuwa anatembea kwako, unaona kabisa amekata kabisa. Mimi nikaambia Yesu, Maria, Yosefu, nyinyi ndio naishi na nyinyi. Sitaki mambo ingine. Na ni kweli na mimi nikakuwa hivyo. Sasa marafiki urafiki ama nini ilikuwa niende chama, ningefanya nini, niende church na nikaa sana tena bila kwenda church. Niende church, niombe, nitoke nirudi kwangu. Hiyo tu, sikutaka hata nini ya mtu. Hapana kwa muda mrefu sana. Sikutaka hata uhusiano ya mtu. So kuna wale saizi mavijana wa siku hizi mumekaa 35 years saizi unajua hii ni safari ya kila mtu. Unaweza ambia aje wale wenye hawaja experience hiyo yenye maybe God forbid inaweza fanyikia kwa mmoja kati yao, unaweza waeleza vipi? Naweza waambia hii kitu ni ya kila mtu na haijalishi kama ni miaka ngapi ama ni nini. Lakini one thing kwanza wakati wako na hao wazee, ape huyu mzee heshima na sana sana awe akitaka communication. Hii mambo ya ati umekasirika sijui naandika ka message. Chukua kitu fulani hapo. Chakula sijui iko wapi, nini ama sifungulie mlango nini. Hiyo mambo kwanza waache kabisa. Secondly, wakati mzee amekuondokea, wewe kuwa na Mungu wako. Na ujue hata wengine wote, hata familia, hata nani wakikuacha, Mungu hajakuacha, hakuachi. Tena usione ati kwenda kurandaranda ama kufanya usherati ndio ati solution. Yule mtu anakutaka pale, anakutaka akuharibie maisha. Usikuwe mtu wa kwenda kuharibu boma za watu, usikuwe unless iwe ni mtu ambaye kabisa na mmeongea na watu, wewe umeonera vizuri, uende uolewe. Uolewe yani kwa kama mama. Lakini ukijisikia hiyo yote hutaweza, vumilia pahali uliwachwa, omba Mungu wako na unaona hakuna wakati utakuwa na shida hata moja. Kwa hiyo muda yote, yes, unasikia niko na shida kama hiyo ya stima mpaka saa hii na hiyo mambo ya nyumba, lakini chakula mimi sijaikosa chakula hata siku moja. Hiyo nitadanganyana hata mbele ya Mungu. Shida yangu ni hiyo nakwambia tu ya stima na nyumba. Lakini chakula hapana. Na ukiomba Mungu atakupea nguvu na utaishi vizuri. Unajua siku hizi hata kama ni age hiyo kidogo mzee anaenda. Hii group zetu za wajane wakati tunaenda ma meeting hivi, tumekutana na watoto wengi wachanga ambao wamewachwa na wazee. Bahati yao mzuri, tuseme kama ni hawa wajeshi, wanapatiwa pesa tena pesa mingi. Sasa kwa ajili sijui ni ujinga ama ni nini, unakuta hii pesa ana misuse. Hao tu askari ndio wanamdanganya, nitakufanya nini? Akichukuliwa hiyo pesa yote wakirarua anawachanishwa. Sasa mtoto kama huyo ningemuadvise, pengine umeachwa na katoto kako kamoja ama tuwili ama umeachwa mbira, nini wewe mwenyewe jitengenezee mapahari yako, kama ni kaploti kako jinunulie, kama ni kaboma yako, kwa sababu uko na kazi za hiyo. Sababu si unaona twangu tudogo tule nilipatiwa wakati huyo mzee aliaga, ndio hiyo nimejenga nyumba, isipokuwa ni kuisha haijaisha. Lakini kama ningepatia mtu ama tungekula na mtu, ningeishi kuregret maisha yangu yote. Lakini sasa si msaada, Mungu atatuma msaada kutoka pahali popote. Akuja aona hii nyumba inahitaji mlango,
inahitaji finishing. Si unaona itakuwa kazi rahisi. Mwingine Mungu amsaidia aseme huyu mama sasa hata hisi ninagiza tena. Lakini kama hiyo kadogo nilipata nilimuse ama nilikutana na huyo rafiki unajua uzuri ile tuko naye siku hizi. Unaona hata at my own age. Kusema kweli bado si ati siwezi nikapatana na mtu. Kwa maana bado hata nguvu niko naye. To make the matter worse, sijui ni nini mbaya na miri. Siku hizi hii mambo ya joto haishangi haraka. Sijui ni nini. Inafika, unajua ni nature. Inafika wakati unasikia kabisa hapana. Nahitaji. Acha nikwambie hivi hata kama ni mtoto yangu. Kwa sababu ni nature, sio mimi. Lakini unaambia Mungu sasa nishikilie, sina namna. Lakini unasikia kabisa hiyo mambo inakusumbua kabisa. Sasa hapa ndio naona kumbe mzee alikuwa wa maana. Okay. Yenyewe challenge ziko lakini Mungu ni mwema. Sawa. Nimepitia hiyo yote na nashukuru, naendelea kuvumilia, tunaambia Mungu nishikilie tu. So kwa hiyo kuna time yoyote umeijaribu kutafuta mtu mwingine ama ulisema tu acha tu nikae hivyo? Nitafuta kuna, lakini si kutafuta, ni kutafutwa. Ulitafutwa? Nitafutwa. What was the reaction? Haya, huyo wa kwanza wa kunitafuta alikuwa na bibi na alikuwa mtu myangi. Lakini hadithi zake ati vile tumeachana na bibi na saa hiyo ako na bibi wa pili kwa nyumba. Nikamwambia hiyo mambo siwezi. Kanisidina nikakataa. Haya, hiyo ikaisha hivyo. Wa pili akajileta. Huyo ni ejimiti yangu. Sasa huyo wameachana na bibi na ako na watoto. Huyo bibi yake, lakini kama wameachana kabisa kwa bana. Alikuwa ananiambia tangu waachana na bibi wakati ilikuwa 3 years. Na ako na watoto. Sasa hiyo alikuja na lugha anioe. Na niende niishi kwake. Ngeli watoto wangu na boma yangu, watoto wake na boma yake. Na huyu bibi hata kama ameenda anaweza rudi. Tena kuolewa. Nianze tena kufuria mtu, hapana. Akanisidiria, akaniambia hata hakuna mwingine nimeona. Yenyewe alikaa kwa maana tangu sasa bibi yake aenda ako na 5 years. This year kitu mwezi wa pili vile sasa hiyo miaka yote ameng'ang'ana na mimi, anajaribu kuja mpaka kwangu. Nikamwambia kwanza kuja tena, watoto wangu watasema nini? Kaniambia watoto wako na maisha yao na wewe uko na maisha yako, kwa hivyo achana na mambo ya watoto. Nikamwambia kwa ufupi hiyo mambo yetu ni makansu na mimi siolewi na sitaki. Sasa hapo ndio aliona nimekuwa mkali sana. Amejaribu njia zote kabisa, na niambia hata ameenda kuomba, anaona Mungu amemwambia mimi. Kamwambia acha na mimi niende Shiraini. Kaenda Shiraini mara kadhaa. Kamwambia mimi naona giza na hiyo kitu sitaki. Naona giza. Kaniambia enda kwa mlima tena. Kamwambia naona giza na hiyo mambo sitaki, na usikajaribu kuniambia hiyo mambo tena. Sasa kitu mwezi wa 3 hapo ndio alirudi akaoa. Na akanipigia simu kuja uone bibi nilileta. Tunashindaga tukienda naye kwa shamba. Juzi alinipigia akaniambia mwezi Disemba tarehe 17 anataka kuchinjia huyo bibi mbuzi, amkaribishe nyumbani. Alifanya kwa maana alimsaidia, naona vile angekaa peke yake, sasa hakai peke yake. Kamwambia ni sawa tu nitakuja. Tunataka tumalize sasa. Lakini kaisha hivyo. Iliisha hivyo. Na unaishi wapi? Naishi Kiamunyeki. Kiamunyeki. Tutaorganize na Mrs. Wanyama siku moja tukuje huko. Ni sawa, karibuni. Sawa. Ladies and gentlemen, it has been nimekuwa na mama hapa, ametuzungumzia story yake, na kama uko pale hivyo amesema jambo la maana sana. Kama wewe ni msichana mdogo na umewachiwa kakitu, usitafute boyfriend na kuharibu hiyo hela yako. Ladies and gentlemen, thank you so much. May God bless you. Continue subscribing, commenting and sharing. Bye bye.